my husband. Here is the food. I have the juice for you. You take it. I know you are tired. And I love you so much, my husband. Please eat, my husband. Ni nini wewe? Acha kunisumbua, kuna chakula niliwacha. Malaya wako haku kupikia, malaya wako haku kupikia. Mwana nikuwa, haku kupikia. Wacha kunisumbua, baba Glenn, wacha kunisumbua. Masikia, wacha kunisumbua. Wacha kukulete chakula. Malaya wako. Chakula ndo unataka. Chukua ndo upike ukula. Otherwise, mimi naridia moods naenda kulala.